Hi lovins, hii ni pilau ya Kiarabu. So nitawaandikia kila kitu hapo chini, yani kulingana na spices eh. Kama kuna spice hapa nimeweka na umeona hupendi usiweke. Weka kitunguu kingi kama unavyopenda. Lakini kikiwa kingi zaidi ndio vizuri eh. Alafu hiyo niloweka hapo ni kitunguu saumu, tangawizi mbichi na cumin seeds. Nimeziosha nikabonda bonda nikaweka na chumvi nikabonda vizuri. Sawa, kila kitu nimesema nitawaandikia hapo chini. Na nyama yako hakisha umechemsha na tangawizi mbichi kando imeiva vizuri. Weka mchele wako, make sure mchele wako umeosoak kama dakika 30 hivi. Hakikisha kabla uweke maji unaweka mchele mwanzo alafu unaweka supu yako. Usiweke maji. Tunaweka maji tu kama otherwise, yani kama bahati mbaya. Please like, share and comment. Eh? Ukikomment ndio tunazidi kujua na vizuri. Alafu kule YouTube pia najiita Hadija Sheban. Nenda ukasubscribe. So love is hakikisha mchele wako una yani unauangalia kama uko half cooked. If yes, ufinike kama hivyo wangu, punguza moto kabisa. Weka foil yako, basi pika mchele wako, yani ukishaiva, zima usiwe na haraka kufungua, wacha kama dakika 5 ama 10 hivi. Ndio ufungue mchele wako utakuwa umechambuka vizuri. Sasa hapa ndio kwenye kasheshe. Nilipokuwa naonesha kuwa chakula kitamu ama naonja, Habi aligeuka. Habi alivuta sana, sema wewe wachelewa, tuchokesha, tusitongoja chakula. Wallahi, content creation is not easy. But nashukuru pia amenivumilia nkala ile tongi moja lakini la pili alikataa kabisa. Thanks lovies, nawapenda sana.